Alright, so guys, tumetoka airport, tumefika maeneo hapa. Tuko na Dr. Mkali hapa. Tuko na huyu mrembo anaitwa Charity. Na tuko na leo ni vema tukuje na ex-cop anaitwa Gideon. Unajua sometimes mambo yakiharibika, angalau atakuwa pale kwenye sehemu yetu kututetea. Aseme labda aliona hivi na vile. Maana yeye anaelewa hii mambo kutuliko, sio? Daktari, yeah. Mambo tuelekeze tujue mambo itakuwaje. So tumefika maeneo yenyewe nilikuwa nawaambia. Mm-hmm. So mtanifuata kutoka nyuma. Mtafanya hiyo kazi leo. Sababu mimi nataka nirudi nyuma kidogo. Nataka kurudi nyuma. Mhm. Ukiwa na daktari tutashughulikia sio. Mbona urudi nyuma na tulikuwa naye? Sisi tunatoroka. Mimi nipo nyuma yenu kabisa. Ah, twende. Director. Sisi ni kama mtu anataka kutoroka. Sisi tutoroka. Kwani kuna jambo mbaya daktari? Ama mtu ameaga? Sio mtu amefariki. Hakuna mtu mwenye amefariki. Haya, twende basi. So, mami. Mama anijua kuambia. Maeneo ndio haya. Kitu moja na kuambia. Usikuwe na furugu. So utajua filo utacheza. Na mi bado nitakusaidia. Kila kitu itakuwa sawa. So mtanifuata. So hii ni mwenyewe. Tunaenda aje hivi? Yeah. Haya. Sababu kijana yetu sijui yako na uoga ya nini. Tumeamua kubaki nyuma, so acha tuone venye mambo itakuwa. So saa ni saa tano. Yeah, sijui kama mbona anaogopa na mimi niko na yeye hapa. Mm-hmm. Yeah. Sasa atatuelezea hiyo story baadaye. So nimechoka sana bana. Unajua kuendesha sometimes unachoka miguu. So mami, hii ndio mlango, hii ndio rumu hako. Kwa hivyo wako hapa wote. Wako hapa wote. So sijui kama utachifungulia pole pole ama unataka mimi nifungue. Wacha mimi nifungue. Na najua kitu moja na uko na uo ama hiyo ni hasira. Eh? Niko sawa. Uko sawa kabisa? Mhm. Haya, fungua. Mafumwe. Mimi najua kitu moja. Mm. Tuzingie hapa. Mm. Uone mambo na ukuje ka faint. Niambiwe nimekuleta hapa nikakuja kuchanyuka hapa kabisa. Nifungulie basi. Sawa. Na usingie na upaye huko. Mm. Sina hata mlango yenyewe alikuwa ameacha wazi. Wa? Mm. Wow. Haya, daktari unaweza... So, nyumba yenyewe ndio hii. So, kutoka hapa mtaingia ndani. Ya, yeah, na vitu zimeachiliwa ijui. Sasa, yes. Sasa hii ndio nyumba. Hiyo miaka yote nilikuwa natumia huyo mwanaume pesa. Daktari, hapa ndio kwa? So hapa ndio nakuja na huyu msichana sijui kama ni kwake. Mm. Lakini sijaanga nitaangalia nitaambia kama hapa ni kwake ama sio kwake. Mm. Eh. Na wako wapi? Wako huko ndani kwa hiyo room ya ndani. Hebu mimi nitaingia huko. Hebu mwende na daktari. Mbona kwani uko na wazazi? So kama uko na wasiwasi unaweza baki hapo. Kama unaona uko na wazazi ama unaogopa. Wa? Ni vizuri niambie. Naweza nione huyo mwanamke alichukua bwanangu. Huyo anatumianga pesa zangu zenye nilikuwa natuma zote. Nataka nimuone. Kuja. Chamka huko. Haya. Sinona cha mangozi wametoa. Fui! Ina malaya! Ina malaya ilichukua bwanangu. Wewe ulikuwa unakula pesa zangu wewe. Wewe ulikuwa unakula pesa zangu wewe. Nilikuwa natuma pesa na si pesa na watumia pesa zangu zote. Hakuna kitu kingine.
Daktari. Nini ebu tulia kwanza. Wa? Huyu ndo mwanaume nilikuwa namtumia pesa. Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa mwanaume. Huyu ndo nilikuwa namtumia pesa zangu. Daktari ndo huyu, ndio huyu mwanaume. Mwanaume ndo huyu. Mwanaume ndo huyu. Tulia tuongee. Hapana. Nataka pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu. Mwambie wazime kamera ni akina nani? Hakuna kuzima kamera. Hakuna kuzima kamera. Alikuwa na ride man. Hakuna kuzima kamera. Ndio yako mayoro. Hapana. Nini inaendelea hapa? Nini mbaya? Director, ajifunike kabisa jamani wasije wakatuletea issues kwenye community guidelines za YouTube. Kwani nimekuwa ndani kaka? Eh? Hebu jaribu kuitoa. Baby ni nini mbaya? Mbona ikafa? Eh. Alipona ifanye nini? Mimi. Babe nini mbaya? Sasa watu wakianza kuuliza babe nini mbaya? Jamaa anauliza babe nini mbaya, demu naye anauliza babe nini? Inafaa utuelezee wewe. Kwani na mbona ujeni? Sasa wewe bro unajua ni nani? Yeah. Ni nani kwako? Ni nani? Huyu ni bibi yangu. Oh my na god. Na huyu ni nani? Tulia. Bibi yako nani Tulia. Bro? Na huyu ni nani wewe? Ndio huyu. Na huyu ni nani? Na huyu mko naye. Na mimi ni nani? Mimi ni nani? Tulia nikwambie. Like seriously? Really? Huyu ndio bibi yangu. Mimi ni nani kwako? Kama huyu ni bibi yako, mimi ni nani kwako? Tumekuwa na wewe muda yote 2 years sure. Wewe ndio uliniulizia yanga ile siku eh? You're not serious. Wewe? Bebe hata uwezi niambia unakuja. Eh? Singekuambia. Wewe ndio umefanya hii. Sasa bibi yako anakuja kusurprise. Hizi nguo mazizi zilitolewa hapo mbali. Bibi yako anakuja kusurprise sasa kumbe. Zingine ndo hizi huku. Zingine ndo hizi. Zingine ndo hizi. Mama mwanangu. Mambo ndo hizo. Nilikuwa namtumia kila mwezi 55,000 nataka pesa zangu nirudishe. Nataka pesa yangu mnirudishie 55,000. Tutuanishe tuongee, tutuanishe tuongee. Unajua mambo ya kelele wesi saidia. Mimi nataka kutoka hapa. Eh? Mimi naendelea. Mimi hebu tulia kwanza. Mbona Jay niambia? Hebu tulia kwanza. Ndio nani kikwambia italeta shida. Eh, kijana, hebu tulia kwanza. Nataka ki hapo hii jinsi yenye mpo, mtasaidika. Lakini sasa nataka nijue, huyu ni nani na huyu ni nani? Huyu ni bibi yangu huyu. Ni bibi yako? Yeah. Mmekuwa na yeye how long? Miaka 5. Mm. Yaani yeah. Bro mpaka akaenda kukutafutia do, alafu anakutumia do, alafu bado unamfanyia. Hata sijui nini. Imagine hizo 5 years. Sijui ni mtego gani. Madam, umekuwa na huyu jamaa for long? 2 years. 2 years na ajai kuambia kama anakuanga ameo? Jamii niambia. Na mtoto wangu umeweka wapi? Gai tena mtoto. Mtoto wangu ulimweka wapi wewe? Mtoto alienda nyumbani. Mbona uliweka mtoto wangu huko na nilikuwa natuma pesa? Na uliniambia utakaa na mtoto vizuri. Umpeleke shule. Sasa mtoto wako wapi? Nilikuwa naenda kazi. Singeenda na yeye kazi. Wa Daktari unaona watu amekula pesa yangu yote. Yeah, kami. Wakati nataka hapo tutoanisha najua kama hii yote itaendeka. Mambo ya kunipigia simu na kuja waeke kitu kingine. Sikia daktari, nataka hao watu wanirudishie pesa yangu yote tu. Hiyo ndio nataka, wanilipe pesa yangu. Hakuna kitu kingine nataka.
Mimi nataka pesa yangu. Wewe mnaona huko niambiwa unakuja. Sikuambia. Kijana. Ulini block. Alafu unakuja starehe mpaka hata mnasahau kufunga mlango. Nilikupigia simu au kuchukua. Hata sijui nini inaendelea. Hizo 2 months nilikwambia na kutoka ni block. Simu yangu ilikuwa mbaya. Hapana. Mbona Jane niambia unapewanga pesa na mabibi zako? Mbona Jane niambia? Tulia. Mbona? Mbona Jane niambia? Amewe kuambia ako na mtoto? A Jane niambia, imagine. Bro, unakana hata ukikana bibi si hati za ungekana mtoto bwana. Na mwanaume anapeleka mtoto wake. Ungekana hata bibi alafu mtoto usembe uko na mtoto. Mtoto wako wako? Ni wangu. Mbona unakana mtoto? Siku kataa mtoto. Ndio anapeleka mtoto wangu ishagwenda aanze kufanya umalaya hapa. Mwanaume kamili afanyangi hivyo. Unaweza kana bibi but sema tu nini usikane mtoto. Mtoto ni damu yako. Siku kana mtoto. Bibi anaweza aenda lakini mtoto. Siku kana mtoto. Sasa kama ujaambia huyu. Ama daktari tuwaachanishe hivyo. Amen. Daktari tusaidie tu. Hapana. Hata mnaweza kaa hivyo. Hata sisi wahurumia nyinyi. Hakuna huruma hapa. Sisi wahurumia. Sasa unaweza kaa hivyo daktari. Au watu tukae watu waache hivyo. Si lazima hata. Wewe ndio uamua, unaamua na wewe ndio uko na uamuzi. Daktari, daktari tusaidie tu. Sio kitu iko. Ongea na wao. Kama wako na hiyo pesa kubisie, mambo itakuwa sawa. Mkinirudishia pesa yangu yote, nitawaachia daktari amalize. Mbona Jane niambia shule? Unirudishie pesa yangu, hakuna kitu kingine nataka baada kuachia hiyo bibi yangu nikae na yeye. Pesa zangu mnirudishie hapa. Mimi nataka pesa yangu, daktari. Nataka pesa yangu, mnirudishie pesa yangu yote. Hakuna kitu kingine nataka. Sawa, pesa nitakurudishia. Eh, nataka pesa yangu. Lakini tutoanishe tu. Hapana. Daktari ama tuache hivyo. So, wewe mkielewana wewe kama unataka niwatoanishe mimi nika hapa. Hapana. Nataka pesa yangu mimi. Mtanirudishia pesa yangu? Nitakurudishia pesa yako. Saa ngapi saa hii? Nataka pesa yangu saa hii. Nitakurudishia pesa. Nataka pesa yangu saa hii, saa hii, saa hii. Nitakurudishia pesa yako. Eh, pesa yangu nataka unieke. Nitakurudishia pesa yako. Tutoanishe tu. Daktari, malizana wao, pesa zangu ni. Sasa hizi muende bangi. Kesho, kesho, kesho bro. Mwambie mueleweshe tu. Mimi naumia, naumia. Naumia, babe naumia. Sasa ati mtuanishe saa hii ati muende kwa bangi ati mtoanishe. Pesa zangu nitapata saa ngapi? Pesa yangu nitapata saa ngapi? Kesho, kesho, kesho ndakupatia pesa yako. Kesho saa ngapi? Daktari, pesa zangu nitapata saa ngapi kesho? Asubuhi, after bangi imefunguliwa ndakutolea pesa yako. Msikize kwanza. Mtulia kwanza. So. Yeah. Tumeelewana uko na pesa yake. Eh, yeah, niko na pesa yake. Uko na pesa yake ngapi? Anitumia 1100 mara ya kwanza. Mimi sitaki uniambie kutumia 1000 ama ngapi pesa yote. Pesa mba. Yote. Yaani kwa 2 million. Wa. Hiyo yote. Bro, mimi nimemtumia kujenga mtoto apelekwe shule, ajeienda kujenga au jijenga ulikuwa unafanya malaya na watu wengine. So, nitarudisha pesa yangu kesho. Nitarudisha pesa. Nikuulize, hiyo 2 million uko nayo? Nitarudisha daktari, niko nayo. Si kurudisha, uko nayo. Niko nayo. Niko nayo. Niko nayo pesa. Mimi nataka pesa. Nyamaza. Niko nayo pesa. Unajua? Tutoanishe tu niko nayo pesa. Kama hataki kusaidika. Please. Na kama hataki kusaidika, acha akae hivyo. Please tu akibe. Pesa yako iko mbele. Pesa yako itakuja. Itakuja kibali. Daktari, daktari, please. Pesa yako. Niko hapa. Unaona hata nini huyu hata ajui chenye kinaendelea. Bro, saa zingine wewe umemess. Sasa hii nimekubali makosa lakini nimekubaliana kesho nikuletee pesa. Saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Saa 2 hakuna bangi na kuanga imefunguliwa na hiyo 2 million utaenda kutoa kwa watu wakaenda hapo watu wako 2 million uwezi hata kuithdraw kwa nini bro. Si kukuchomea hiyo pesa ni mingi alafu bado uko na nini babe naumia unataka hapo na shiba na leo tunaumia hapa na kuna sisi babe wako naumia siwezi kukusaidia please tu please tu hapana hakuna hakuna tarudisha tarudisha pesa please tu babe nikifikiria hiyo mtoto wangu umepeleka ushago hata sisi mtoto wako sawa babe mtoto wako sawa naendi shule unaniambia mtoto wako sawa aje mtoto wangu hapo ushago anakaa huko hata ujui kama anakula mahali analala na uko hapa kazi yako ni wanawake tutasaidiana aje siwezi daktari. Mia watu siwezi saidiana na wao haki. Hao watu siwezi saidiana na wao. Babe. So, nimekubali nimekosea, nimekubali. Nimekubaliana tena wao.
Sasa mimi nataka nifanye kama daktari naomba. Ndio mimi nitapata pesa zangu saa ngapi? Kesho ndo nataka kujua. Latest basi acha iko saa 4. Acha pesa zangu. Latest saa 4. Sasa wewe madam unasema utakushia pesa yenyewe unajua iko ama haiko? Pesa iko bro. Ni kama wamei kula na. Wewe uko na pesa ngapi? Uko na pesa ngapi? Wewe uko na pesa ngapi? Nataka kujua uko na pesa ngapi? Pesa iko. Hapana. Nakujia pesa yako. Umekula pesa yangu ikaisha. Tumepanga kwenda kubaisha hapa. Tutakuzishia. Kuja hapa tupizane. Ni kama mambo ya kupizana mimi nitatoka tu. So hiyo shamba mlikuwa mmeamua kununua eka ngapi? Eka 2. Mimi? Eh? Ni same.